Hyvin Kiyeng, bingwa wa dunia katika mbio za mita, elfu, tatu, kuruka, viunzi na maji, aliendeleza ustadi wake na kushinda fainali ya mbio hizo kwenye mashindano ya kitaifa ya polisi. Ushindi huo ni ishara tosha kuwa Kiyeng ana ari ya kuzidisha ubabe wake katika mashindano tofauti mwaka huu. Kiyeng alimaliza awamu yake ya mwaka 2015 kwa kushinda dhahabu katika ubingwa wa dunia kule Beijin, Uchina, baada ya kutoa ushindi wa kitaifa nchini. Hii ni kando na kufana katika msururu wa almasi almaarufu kama Diamond League. Kiyeng alisajili dakika 9 sekunde 36.8, hii ikiwa ni mbele ya Purity Cherotich aliyemaliza katika nafasi ya pili. Asbel Kiprop naye akatamba katika nusu fainali ya mita 1500, hii ikiwa ni kabla ya kufuzu kwa fainali ya mbio za mita 800 kupokezana vijiti katika timu yake iliyojumuisha Elijah Manangoi.